ndani. Kenye the Portuguese walitumia kupotea wakati walikuanga overpowered by the Omani Arabs. Actually, 13 soldiers walipoteleleanga wakitumia hiyo escape. Wakaenda kutokelezea all the way mpaka prison inaitwa Mama Ingina. Hapa waliingia hapa. Waliingia hapa kupotea. Oh. Tone kupotea iko hapa. The size of that door, the size of the tallest Portuguese then, they were very short people. And despite that they were terrorizing us, they were that short. That was the tallest. Yeah, history calls Vasco da Gama a short man. So they were this short man. Yeah. So these are was the size of the tallest. But you know those tall people, those short people are very bad because they find that they are inside Hapa ilikuwa channel ya kutokea. Tunnel yenyewe. Amesema kama hii ilikuwa secret passage ya wa Portuguese. Ya kupotea wakati walikuwa na overpowered by the Omani Arabs. But vile the British waliingia, waliziba kwa sababu British walitumia the space here kama a cell for the men. They used to lock men here. Na hiyo kitambo pia kama umesentenciwa death ama hanging, they used to brought people here. Oh, so kama hapa sasa unahukumiwa kifo. So hapa ndo kwenye walikuwa wanakuja kufanyia maombi zao. Hapa? Ya, wakitumia ile pale kama kibla. Oh, ile pale? Ile kama kibla yao ndo wakuja wafanyia maombi zao. Hawakuwa na muda ya kutengeneza msikiti. Lakini juu zimejaa misaraba na makanisa vile wapi hapa? Yeah. Ile Waarabu waliingia hapo wanataka kunyasi nazo. So they opted to build a wall. Katengeneza wall ndio wazibe za michoro. Maana zizibe juu zimejaa hiyo makanisa ni hapo wanataka kujenga ana control kote patrol anafanya security lakini zile watch tower they are 8 of them around for Jesus kwa kila kona. Okay. Hapa peke yake kuna zingine ziko kule kwa kichwa, zingine ziko kule kwa miguu. Na hapa ndo kulikuwa na vitamini kwa sababu ile vidonge zikiingia ziko zinaingilia from that direction zikienda the old town old kule. So maybe ni kitu kingine. Kama the new credit report imetengenezwa juu. Hapa ndio jiko yao hapa. Yeah, jiko la Portuguese. Oh. But wakati the British waliingia, waliconvert wakaifanya a cell for the women. Oh. So, the time frame, the British waliingianga kwa kila. Na walika hapa ndani between 1895 up to 1958. Ay. After 1958, for Jesus ilifanywa national monument.
all the prisoners wenye walikuwa wamefungiwa hapa ndani by the British wakatolewa wakapelekwa Shimoratewa. Wakapelekwa Shimoratewa. Yes. Wale wa prisoners walikuwa hapa. Wenye walikuwa hapa ndani. So kama hii picha hapa ni ya Fort Jesus in 1958. Yes. Wakati ilikuwa under the British control. British East Africa control. Kwele hapa kulikuwa kumafiga kabisa. Portuguese canon. Then Portuguese canon. Portuguese oku. Ah, okay. Then we left, actually. These are the British canon. British canon. Yeah. Kuna haa wei to differentiate between the Portuguese canon and the British canon. British canon. Meters. 350 meters. Kwa umbali. Umbali wake. Zile za Portuguese zile kubwa inarusha only 250 meters. Okay. 350. Na ni mzito sana kama hii inaweza weigh up to 600 kg. 600 kg. Yeah. Eh. Yeah. Imetengenezwa na custom. Cast iron. Cast iron. Na hii material iko Mombasa. Sim.